Tunajua kuna vijana wengi wengi ambao wamehitimu umri sasa ya kupiga kura na hawana vitambulisho. Amepili urongo. Kweli urongo? Kweli urongo? Sasa Ruto anaweka ati mpaka utoe pesa si ngapi ndio upewe kitambulisho. Kitambulisho ni haki yako ya kuzaliwa. Maneno hili linathibitisha hata wewe ni Mkenya. Nataka kitambulisho ipeane bure. Sio? Asa wao Ruto wameshindwa na kazi. Uliona waliiba ushindi wetu mwaka jana. Si waliiba ushindi wetu? Si waliiba? Lakini waliiba nimekoma kwa koo. Nimekoma kwa koo. Nimekataa kuteremka hapa chini. Inawanyonga. Sina wanyonga. Aijengia huko chini hata kidogo. Sasa wanaangalia tukio mahali walikuwa na walianza kulaumu Uhuru. Ati Uhuru amewacha hazina ambayo haina chochote. Nyungu ilikuwa ni tupu, hakuna hata mkoko. Ilikuwa ni mwaka jana. Alisema nyungu ni tupu. Sasa ni mwaka moja bado analaumu Uhuru. Mbona wewe hujapika hata ugali yako mwaka mzima? Ulikuwa unafanya nini? Sikazi mshina yeye. Sasa anazidi tu kutoa uweko ushuru hapa, ushuru hapa, ushuru hapa. Hiyo ushuru haitafanya kazi yoyote. Hata ukiongeza ushuru ngapi, bado mwana yake wale ambao yako nayo ni uniwezi wote. Pesa itakwenda tu kwa mfuko ya watu binafsi. Hakuna chochote. Sasa wanataka kuanza kuuza mashirika ya serikali. Juzi niliongea juu ya mambo ya mafuta. Siliongea mafuta. Nisikia mambo ya njeri. Sikusikia. Ati mafuta wametoa kule Arabuni na wameweka makampuni yao inaleta hapa na bei inaenda juu zaidi. Sasa wametangaza wanataka kuuza mashirika ya serikali. Moja yao ni ile shirika ya kusafirisha mafuta, Kenya Pipeline Corporation, nataka kuuza, na National Oil Corporation. Kenya Pipeline Corporation ikienda kwa mkono ya watu binafsi, pia mafuta itaenda hata mara 100 hapo. KPC is a strategic investment that should not be sold under any circumstances. Lakini wao wanataka kuuza sasa. Mimi nitaongea juu ya hiyo hivi karibuni. Lakini kwa sasa leo mimi nataka niambie nyinyi ati mjitayarishe. Tuli vile tunaona mambo hapa itakuwa vile tulikuwa nataka. Tena mimi nataka sasa nichukue nafasi hii nitoe shukrani kwenu nyinyi wa Kisii. Tuliposema mjitokeze. Mjitokeze. Ati wanapenda nyoko nyoko. Mtoe kwa wengi sana. Sintoe kwa wengi. Na tukisema hata sasa mrudie, si mtakuwa tayari? Si mko tayari? Ungepoka tayari nione mkono hapa. Sasa wakati huu tunajitayarisha. Na wakati itakuja. Si wakati itakuja? Wakati itakuja ambayo sisi tutasema. Wakati huu walikuwa naongea. Wameongea sasa, sisi kesho tutakuwa na kikao, tutasoma yale ile ripoti, alafu tutatoa taarifa kamili. Kama ni mbaya ni nini? Sawa. Tutaangalia vile itakuwa. Alafu tutaelewa nyinyi, hii ni sawa, hii ni sawa. Hii ni mbaya, hii ni mbaya. Sawa sawa. Kama nataka nyinyi msubiri, mtapata habari kamili. Sasa nikisema Sawa sawa, tutaangalia. Tutaangalia. Lakini sasa kwa sababu tuko na wageni wengi hapa, nataka waongee na nyinyi. Sasa kwa mimi nataka nikisema ODM nasema tuko ODM. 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 ODM.
Kwa hivyo niite Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka.